Nakupenda sana. Thank you. Nataka niku drive crazy. Alafu unajua nini? Nakupenda nini? Now. I'm not going to be able to do it. Leo hii atakudanganya, kesho atakudanganya, anakupenda. Kesho kutu atakupa mimba. Kisha ataondoka huyu. Ataenda. Sisi ndo tutaelea. Tufikiria sisi ndugu zako. Sema nini Fatuma? Kukupiga na kuonea. Bidi nikwambie tu haya maneno machache ya kuingia kileni kwako. Akili yako ya mke. Amani, tusamini ndugu zako. Fatuma mimi nimelopokaje tu. Asante.